bila kusimama na kusema jambo. Mko sawa sawa? Mko sawa sawa? Tuko hapa na bwana Lekenta, mnamuona? Eh? Mnamuona huyo? Abibi, tuko hapa na ndugu Eugene Wamalwa. Tuko pale na bwana Kamwaro. Mnamuona? Hapo huyo kutoka Kajiado, mnamjua huyo? Sasa Juri Pareno ni huyo huyo huyo. Na kutoka pale Senator Osotsi kutoka kule upande wa Vihiga, na mheshimiwa Mwalimu Ororo, mjumbe wa Kibra. Tuko hapo na MCA, mnaona buldoza huyo huyo, mnaona buldoza huyo huyo huyo. Tuko zote kama wanaazimio, tuko kama wanaazimio. Natoa shukrani kwenu kwa kusimama imara wakati ile mbaya tulisema kama mbaya ni mbaya, simu ilitokeza kabisa. Sasa mko tayari? Mko tayari? Wakati inakuja sasa, tulisema tuongee, tukaweka pale timu inaongozwa na Kalonzo Musyoka ambayo wanaanza kuongea huko. Tumesema tunaona vile itatoka mambo, tumepeleka swala jeti, tumeweka ni mambo ya uwazi wa uhuru, yani demokrasia kwa upande ya uchaguzi. Sio kama hapa Narok County, mlipiga kura hapa na ikisabiwa hapa na matokeo yakatangazwa kule Bomas of Kenya. Tunaona gavana wa Narok ni nani? Ni nani? Ni nani? Sasa yule ambaye aliwekwa kwa njia ile ya kando anaenda kule juzi na anaanza kunitusi mimi. Nataka niambie yeye hapa ajihadhari sana. Mimi si rika yake. Isiko yake. Shenzi sana. Si shenzi sana. Sisi tumesema wanaazimio tunataka amani. Tunataka haki na ukweli. Tunataka Wakenya wakipiga kura inahesabiwa na itangazwa vile wamepiga. Sivyo? Pili, tuliongea juu ya mambo ya hali gharama ya maisha. Tukasema wananchi wanaumia. Wanaumia. Msiongeze tena mzigo juu yake. Tukasema gharama ya maisha imejuu, bei ya unga iko juu. Bei ya mafuta? Bei ya mafuta? Bei ya sukari? Bei ya ngano? Gharama kodi ya nyumba, si kila kitu iko juu. Tukamwambia punda imechoka, usiongeze mzigo tena, na wakazidi kuongeza. Sasa wameongeza ushuru tena, ongeza ingine na ingine na ingine. Sisi tumesema tunataka wananchi wawe sawasawa. Sasa chama